When Now you can hear the word of God. Now as you hear the word of God. Kosakuwa. The time is now. Ebi ndane yoyu. The time is now. Ebi ndane yoyu. The time is next. Ituma. Utaibala bengai. Inasabisha usiende kwa msiendi wa kilasiki. Have you ever heard someone saying that? Why wa mundu haya seki? Let me remind you today. Lakini utajaliwe. Fear the day. Kia kiku. The entire. Nondo ukabaluka nua. It is upon you. Amen. Let us clap for the Lord. Because the Lord has given us life. Don't need to speak so many things. Because when person has died, may the Lord talk to you that you trust Christ. Na sasa bendera ambayo inaonyeliwa ni ya Mungu. Oh, une to be in the Bewangai. Kwa hivyo tunyamaze mbele ya Bwana. Cut. Itona ile ngai au nengete ibinda sali. I will do next time what will happen. Ndwe si ibinda leo kitu. Because you don't know about tomorrow. Nondo ndwe si one. Amen. Amen. Mama nilikana moka make sacha. Moke wakumbuka. Umwe yokueta ndene wa usili wa mudia. Kuna mambo mengi hapo yamefanywa. Pema undo mainge make kitu. Ani ati. Najua kwamba kuna watu wengi hapa. Awaendi kanisani. Nini sababu ya isililitia useo? Sababu Bwana anataka siku moja ufurahie na yeye milele na milele. Mwei enda. We will destiny justly. We will give destinies justly. Usili wangai ukana. Judgment. Usili wangai. God's judgment. We will give. Ukana ngane. Destinies. Social distances. Ndike dhaya ya social distance kanapa asanga. Will be destinies, eternal destinies. Kedha mimi nukisiwe. Muchi onekana. Na mshushubi kalika andwala somu. Na unya mucha kengia mucha mbae kata. Mshushubi kalika andwala membe. Zaribia. Tutakwenda kwa kekita. Kafungwa. Manaka nami omwe kabi. Auta fana kazi tiku zota za maisha yako. Muka vuko maawi ya mevameo. Of time to come. Nono tena. Future tense. There will be. I'm not speaking of social distancing. Wale ambao walienda zamani. Those who went before. Tutawaona. Tutasoma. Hakuna. Kama vile tumesoma hapo. Tutasoma ba huu. I stood alone in Machakos County. And I won in Jubilee. Nikiwa peke yangu. And I've got a lot of benefit for working with government. That is why we need to calculate 2022 tuone ni pande gani itashinda ili tushinde pamoja. Ikandamu asinda, imona mondola we sinda, we say that we still know as likali. Ikandamu say that malolo, mema saako, na inje vitu, ni mawisu wake lavani. Leza adwa hema ya zaniruto, na asipende kwanza kuambia, watu yetu wa Ukambani, kabla tushikane na mtu mwingine, kwanza vile nimeongea jana kule Masi, nitarejelea tena hapa, tushikane pamoja kwanza kabla tuende tunegotiate na mtu yote yule. Kabla tutaje mtu mwingine wa nje, tuko na Wakamba zaidi ya 5 wanaweza kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na Mozama anaweza kuwa rais, Kalonzo anaweza kuwa rais, Charity Ngilu anaweza kuwa rais, Kivuta Kibwana anaweza kuwa rais, Mtu anaweza kuwa rais. Tuache kugawanywa. Songo na haraka, Songo bado ni kijana. Tukae chini, tuongee, tukubaliane. Na kama hao wazee wanashindwa, mimi naweza fanya kazi ya uzee. Kama wanashindwa tuongee, basi waache mimi niende huko mbele na hao wengine tupambane. Lakini kwa sasa tusitumiwe kugawanya kura yetu. Tusitumiwe kupigiwa na kelele wenyewe kwa wenyewe. Hiyo haitusaidii. Unaona tumedharauliwa na kabila zingine. Ukienda Nyanza, wote wanaongea kabila moja, siasa moja. Ukienda Central, wote wanaongea kwa nyumba ya Uhuru Muigai Kenyatta. Ukija kwetu hapa Ukambani, sijui nani, mara nani.
heshimu jamii yetu. Jamii yetu ni jamii ya kuheshimika. Community yetu ni community iko na jina kubwa. Wakina wale walitangulia kina marehemu Paul Ngei, Mbono Mutisia, wakiwasikia mnafanya siasa, waliwacha Wakamba mkiwa na umoja, sasa tunagawanywa. Tunagawanywa na matapeli wa siasa. Mimi sitapiga firimbi ya mtu yote yule kwa sasa, nitasimama na Wakenya pale popote waliko. Tuhakikishe tunapeleka nchi yetu mbele. Firimbi ikipigwa, basi tujitupe uwanjani sote. Yule wananchi atasema basi huyo atakuwa rais wa Kenya. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea mingi. Acha nipongeze polisi wa Kangundo. Licha ya kelele ya vijana, hatujaona polisi amebeba rungu, amebeba tear gas. There is no police brutality hapa kwetu nyumbani. Pongezi polisi ya Kangundo. Huko ndio tunataka polisi. Wao wanaishi na wananchi. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea. Kanisa sifunguliwe. Na kanisa imefunguliwa saa hizi, tunasema kila mtu aende kanisa, aombee corona iende. Hapo tuko pamoja? Ile kitu ingine, atusahau kuambia our cabinet secretary for education, we want our kids to go back to school. The World Health Organization are given all the world, all the countries in the earth. Mupeane shule sirudi. Corona haitachukua uhai wetu kama binadamu. Kwa hivyo ishindwe na watoto wetu warudi shule. Kwa hivyo tunaambia Minister of Education, hata kukue nini watoto wetu waende shule by September. Ile kitu ingine tasema, nini meona kwa bunge, kwa Senate, kwa sida hivi hiyo institution. Hivi hiyo ni ile pesa yetu wa wananchi ya Kenya. Na mimi nashangaa, ukiangalia Senate ya Kenya, we have senior lawyers like hakina hapa. We have akina Murkomen and we have also the speaker. Kwa nini munashindwa kuangalia shida mahali iko ya hii revenue? Shida iko kwa delimitation of our county government. Mukiona vile county government Kenya tuligawanyisha, tulimwagihisha kikabila. County kama Alamu iko na watu 150,000. Ni kama hii Matumbuyo constituency. Ukiangalia county ya Tana River ni watu 300. County ya Kiambu iko na 200 million. Munafaa kuangalia border kwanza before you think about CHR. Kwa hivyo nasema muende mkonsult IBC, kuangalia border isikuje vizuri, ndio tugawane pesa vizuri. Ile kitu inasema kabla ya central treasury, sasa report article 109 na upatie kaunti zetu pesa kazi endelee. Kwa hivyo nimesema ni asandi na karibisha my brother.